nchi. Ndio huyu. Ndio huyu. Wacha hiyo kazi unafanya. Eh, madam. Mariko hii. Najua mimi nilikuwa mfano wa ndugu yako kabisa. Hatujakujia hiyo ndani saa. Mimi nilikuja. Umefanyia ni No. Tuko hapa hivi we are serious, eh? Ni nini umefanyia msichana? Dada ya Yokozuna, unajua hata Yokozuna hakuwa anapigana na watu bila kukoseana. Ona wewe kijana, unajua tutakushika hapa sasa hii. Kwani nimekosea nini huyu msichana? Nimekufanyia nini? Umekosea nini huyu msichana? Ulikuwa unataka kunirape. Kurepe gani? Hiyo ni maneno gani unasema mbele ya watu? Imagine sasa nikwambia Madam Chief, nilikuza kunini kutafuta job. Alafu huyu ananiambia tuingie kwa nyumba. Acha hiyo mchezo yako mimi. Wewe nyamaza wakati anaongea. Chief, nyamaza wakati anaongea. Alikuja kutafuta kazi unamfanyia nini? Mimi niko na bibi, nimemwambia akuta leta certificate nimpatie kazi ya kibarua huko kwetu na azame organizea kazi. Nikamwambia ingia ndani, tuandike nizikusainie papers. Bona ingie ndani? Si ni huko ndio kuna karatasi za kusaini. Sasa hii ni kitu unaleta chief. Bona kusaini hapa nje? Hii kitu ni ya kuleta chief. Wewe, unajua huyu nini? Tunafaa tushike huyu. Sasa huyu ni nani bwana? Bwana hata kuzimama kwa hii mlango. Watu kama hao wanafaa waingizwe. Huyu ni nani sasa? Kwenda na yeye. Unakuja kuzika nani na bao? Unazika nani na bao? Sasa huyu ni nani? Huyu ni bonza. Shika bwana. Unashinda kushika yeye. Bwana wacha kunizika bwana. Hii nyundo bwana utakula hii nyundo. Utakula hii nyundo ndugu yangu. Unajua ni kesi nyingine tena. Unataka sasa kesi gani? Si ndugu. Nimekufanya aje? Wataka kunirape. Kurape gani? Rape unajua ni. Kurape gani? Sasa nishakuwa nyumba. Kurape gani? Kuna women representative na rape gani? Hebu ongea ukweli. Kuna women rape na kuna women rape gani unasema? Hapana. Ambia Madam Chief. Wewe shika huko jana tena na yeye huko mbele. Acha nimbanya kidogo. Shika kidogo mbele. Bwana sisi kwangu hivyo bwana. Mimi nasikwanga na international police. Nepal, Interpol. Ama Nepal. Order from the above. Bwana waje kunishika hivyo bwana. Mimi nasikwa na Nepal. Si my youth wamekuja na bao. Are you qualified to be a security? Waje kunishika bwana. Wewe sio police kwanza. Wewe chief mimi nakuheshimu. Mimi nakuheshimu. Jueni wewe hata nikikuona wewe ni mtu wa kuheshimiwa. Jumato yangu ikikuona iko full. Inakuona vizuri mpaka zipezi zingine zinabaki. Hatujakuja kwa kesi yangu, tumekuja kwa kesi ya huyu. Wewe kunina unanizika. Mbona huyu ananizika? Wacha kwanza tuongee chini. Wacha kwanza tuongee. Simama tu, don't start me bwana. Ameducation more than you. You are not educated. Bwana, you are dealing with a professor. I'm an engineer. You, wacha kuongea na kesi. Mimi unajua nimesoma mpaka Oxford. Haina shida. Tunaongea juu ya huyu. Mimi I can't do this, such kind of thing. You cannot do what? Unajua you're talking mchi. About this girl huyu not msichana you. Alikuja nimtafutie kibarua. Na nikamwambia kuna vitu lazima tusign. Ingia kwa nyumba tusign. Mbona uingie kwa nyumba kusign? Mbona kusign nje? Sasa ametoka akipiga nduru alikuwa anataka kuniwekelea. Nimemwambia hapana Madam Chief. Aniambia ingie kwa nyumba. Okay. Mimi sikuwa najua kile naenda kufanya. Nilikwambia kuna organization. Nimekwambia nitoe nguo. Nimekuambia dada yangu acha kuweka maneno kwa mdomo yangu. Acha kuweka maneno kwa mdomo yangu. Ulipiga nduru hapana. Acha kuweka maneno kwa mdomo yangu. Hebu ongea ukweli. Ulipiga nduru ulipiga nduru. Kuna mtu anatoa nguo. Silikuwa nimeza na shati. Hapana niambia Madam Chief ukweli. Chief, mtu anadoanga nguo mtu kama amevaa overall. Hiyo maneno unaisikia kweli? Na mbona ulikuwa umefungua overall? Acha kuleta maneno yenye aibu. Wewe ulikuwa unataka kazi nikakwambia mbona unaleta chief kwa kitu? Nasambia Madam Chief ya aibu. Sasa sasa hii nikichukua chief tuingie hapa tu sign document. Uko tunaenda ku sign document aje? Una sign nje. Sasa unaleta chief anakuja na youth. Na chief tembeanga na youth wenye wako professional. Usinilete mtu mdogo mwenye nitaumeza juu itaniongeza kesi. Huyu naweza piga vibaya niongeze kesi. Eh? Hapana Madam Chief, hebu solve hii kesi. Madam Chief, unaona kitu inafanyika hapa? Hao wasichana wasikuizi wanataka tu kuwekelea mtu ndio nimelipe. Uwekelewe nini? Unataka kuniweke wewe wakati ulikuwa unasema ulikuja kwa hiyo nyumba ukauliza kwanza wife wako yuko. Mbona ulikuwa unauliza? The big question tonight, mbona alikuwa anauliza? Bwana uliuliza bibi yako yule. Uliuliza hapana sikumuuliza. Uliniuliza sisi kuna CCTV. Na wewe mbona kwa kaingia huko? Sifungulie basi CCTV. Sifungue hiyo CCTV tuone. Fungulia. Ni vile imeiza battery. Ingekuonyesha vile huyu msichana alivyosema. Hapana. Bwana unaniambia ati nini? Sikukuuliza hivyo. Ambia Madam Chief. Na mbona unamwambia mwingie huko ndani asali? Kama sijakupatia kazi unataka nifungwe? Kama sijakupatia kazi, zita masi nikupatie kazi. Ngoja kwanza bwana, ngoja kwanza bwana. Uko na certificate ya university? We'll call for backup. Because nitaita lawyer wangu na uta deal with it. Wachana na backup. I will call my lawyer, Mr. Chief. Madam Chief.
Eh? I will call my lawyer. Mimi usinizike hivyo. Mimi sizikwangi na youth. Kama yeye atasolve. Kama unataka kama chief, kama unataka kuzika mtu na youth, enda mahali wanauza boza, usike watu wa boza. Mimi nazikwa na Nepal. Hapana. International police. Nepal. Madam chief. Inter Nepal. Solve kesi. Hakuna kesi kama hiyo. Madam chief, wacha nikwambie kitu moja. Unaona hii maneno? Tutaimalizia kwa hiyo. Hapana. Ogoza hapana madam chief. Kuja tuongee huko kando. Hapana mimi siongee. Ongee muelewane na chief. Ongea hii kitu itakugeukia. Itakugeukia. Uweze kuja wewe ulikuja kufanya. Unaona ukienda kwa koti? Ukienda kwa koti utauliza what did you go to do? Ulienda kufanya kwa mlango yake. Nilikuwa nimeenda kutafuta job. Kwa nyumba yake. Ukafika kwa mlango. Uliingia aje kwa nyumba? Unaona hii kesi inaenda kukufunga madam. Wachana nayo. Anamwambia tu awachane na hii kesi. Wachana na hii kesi itakufunga na mimi itakukosi your life. Just go. Zaisha. Sasa chief, si unaona huyu msichana ni kichwa ngumu. Huyu sasa wewe msichana, wewe youth, shika yeye twende naye mbele. Hapana, hii ni kichwa ngumu. Hii kesi itakunini? Shika yeye twende naye mbele. Eh, youth, msika na hata mko kama Valentine. Ah, chief. Lakini wewe unakuanga chief mzuri. Unajua ndugu yako yoko zuna alikuwa anapiga watu tu hivi na nani? Yaani huyu chief amebeba watu wengi kwa mwili jameni. Hii ni watu wote kwa mafaja tu peke yake. Watu 15. Leo mzichana anacheza na mimi bwana. Hii Kenya bwana ni kitu kidogo. Kama una wewe unaenda huko. Kesi itakulemea. Mimi nitalipa 1 million wewe ukuje na 500. Ajirani. Ni kesi kidogo tu usiogope.